mawedo, mamini, manini, kila mtu anawed nini. But what? Are you able to support that woman? Are you able to, that woman, is he be able to support that man? Because everyone, yani kinyo tunahitaji kila mtu anataka kuishi comfortable life. Tunahitaji mse yani anaweza kusupport na wewe unaweza msupport. Si ati mse moja ati ni nini, kae mudomari, jogomari ya kana niki. Well, bro, changamuka, tuishi sisi wa support yane, masiste ya maje.